rafiki yako. Lulu FM, rafiki yako wa dhati. Lulu FM, rafiki yako wa dhati. Karibu tena rafiki. Jina langu ni Peter Kiringi. Pana shaka huyu alikuwa pamoja naye. Kwa maana yeye pia ni mgalila. Nenda zako. Sijui hata unachosema. Mimi niko tayari kwenda pamoja nawe gerezani na hata kufa pamoja nawe. Petro nakwambia, jogoo hata wika leo siku kabla hujanikana mara tatu. Bwana. Nisamehe. Nasikitika. Ninakupenda. Kulipokucha baada ya jogoo kuwika, baraza la wazee wa Mayahudi, makuhani wakuu na walimu wa sheria wakakutana. Yesu akaletwa mbele yao, wakamuuliza iwapo yeye ndiye mwana wa Mungu kama mashtaka yalivyowasilishwa mbele yake. Yesu akawajibu kwamba ijapo wangewaambia hawangemwamini, na kwamba muda unakaribia yeye kama mwana wa Adamu angekaa upande wa kulia wa Mungu Mwenyezi. Kutokana na msururu wa maswala yaliyowasilishwa kwake Yesu, baraza lilikuwa linatafuta ushahidi iwapo Yesu atakubali kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hivyo wakampeleka moja kwa moja hadi kwa Pilato. Ndio, tumwondoeni huyu. Wakamfungulia mashtaka ya kupotosha taifa kwamba yeye ni Kristo, wakidai kwamba Yesu aliwaambia wafuasi wake wasilipe kodi kwa Kaisari. Mashtaka ya uongo, maana tunajua Yesu aliweza kuwatuma wanafunzi wake kuvua samaki wakalipe kodi. Kisha tunajua kwamba Yesu aliwafunza watu kumpa Kaisari kilichomfaa Kaisari na Mungu kilichomfaa Mungu. Basi Pilato akamuuliza Yesu iwapo ushahidi uliotolewa mbele yake kuhusu yeye kuwa mfalme wa Wayahudi. Yesu akajibu, ni kama ulivyosema. Kutokana na hilo, Pilato hakuona sababu nzito ya kumshtaki Yesu. Pilato akaamuru Yesu apelekwe kwa Herode, kwani Yesu alikuwa Mgalilaya. Herode akafurahia kupelekewa Yesu, kwani alikuwa amesikia habari zake, hivyo alitaka amfanyie miujiza. Kila shutuma zilizowasilishwa mbele yake Yesu hakujibu hata moja. Wakati huo makuhani wakuu na walimu wa sheria walikuwepo wakitoa mashtaka yao kwa nguvu sana. Pilato na maskari wakamkashifu Yesu na kumrudisha tena kwa Herode. Pilato na Herode hapo awali walikuwa maadui, ila katika kipindi hiki wakawa marafiki tena. Hata hivyo, Pilato na Herode hawakumpata na hatia, mashtaka ambayo yalistahili adhabu ya kifo. Pilato akaamuru Yesu kuchapwa viboko na kuachiliwa huru. Lakini kwa kuwa ilikuwa siku ya sikukuu ya Pasaka, ilimlazimu Pilato kuwafungulia mfungwa mmoja, Baraba, aliyekuwa amefungwa kwa kosa la fujo na mauaji. Hivyo kundi lililomshtaki Yesu likataka kufunguliwa kwa Baraba badala ya Yesu. Inakulazimu kutufungulia mfungwa mmoja katika sikukuu hii. Tufungulie Baraba. Lakini muondoshe huyu. Ndio. Tupe Baraba. Tupisha huyo. Ndio. Tupisha huyo. Hatimaye, kutokana na shinikizo za watu, Pilato akaamua kutoa hukumu walioitaka. Baraba akaachiliwa huru na Yesu akapewa adhabu ya kusulubiwa. Hapo Pilato akawafungulia Baraba kutoka gerezani, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa asulubiwe. Yuda, ambaye ndiye aliyemsaliti, alipoona kwamba wamekwisha mhukumu Yesu, akajuta, akawarudishia makuhani wakuu vile vipande 30 vya fedha. Naye akazitupa zile fedha hekaluni, akatoka nje akaenda akajinyonga.
makuhani wakuu wakazichukua zile fedha, wakashauriana, wakazitumia kununua shamba la mfinyanzi lio mahali pa kuzika wageni. Ndiyo maana mpaka leo shamba hilo linaitwa shamba la damu. Kisha askari wa mkuu wa mkoa wakamuingiza Yesu ndani ya ikulu. Wakamkusanyikia kikosi kizima. Wakamvua nguo zake, wakamvika joho la rangi nyekundu. Kisha wakasokota taji ya miiba, wakamvika kichwani. Wakamwekea pia mwanzi katika mkono wake wa kulia. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki, wakamtemea mate, wakachukua ule mwanzi wakampiga nao kichwani. Baada ya kumdhihaki, wakamvua lile joho, wakamvika nguo zake. Kisha wakampeleka kumsulubisha. Asante rafiki kwa kuendelea kutegea. Kazi ya msalaba bado inaendelea. Jina langu ni Peter Kiringi. Rafiki yako. Lulu FM, rafiki yako wa dhati. Lulu FM, rafiki yako wa dhati.